Jo Kenya meliro loch e tugo mar Jipange na Viusasa jumane joloch ariyo landi e draw ma pile ka pile. Pamela Ndege jaloch ma tinende mar siling milion achiel e draw mar juma. Ndege wacho ni ne oyudo simu ni en jaloch kane Eric otayo tijene. Julia Nyambura kod Suleiman Mwangi ne oloyo juma mokalo. Mwena vishindo, Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni. Pamela, nilikuwa na kujulisha wewe ndio umeshinda milioni moja kwa ushindi wa Jipange, ushindi na Viusasa. Halo, iririta na hindi akiwa hivu. Pamela, kaingia kwa Febir nikafinya 72 41 77 nikaweka 50 bob. Hapo ndio nilishidia. How do you feel now that you are a winner of 50,000 shillings on Jipange? Yeah, mimi ningependa kuambia watu wa nyumbani, Jipange na Viusasa ni kitu leo, na mwenye alikuwa na wasiwasi na hii game ajue kutoka leo ni kitu real. Achangamke pia. Achangamke pia.